Yacho. Kuko? Niko. Nataka kama bwana uleta vitu pariti pariti hapa bwana vitu moto moto bwana. Eh? Na mrembo yangu nataka akule vizuri ya shika kabisa. Sasa nataka nitakutafuta kitu. Yes. Hey, nice. Kitu kabisa. Nataka ngapi? Nataka ya vipi? Hata mzini ya mzini. Yes. Nice. Mpaka mbili? Eh, leta mbili. Mimi hata sikuli nimesha toka hapo nyumbani kwa. Uta maliza hapo kwa. Hati ni kitoko? Sasa tunakula leo kumaliza. Tazama mguu wake maliza. Hata mimi sikunde. Sasa na baridi zilio. Wote wanaleta kwa. Wanaleta wanaleta. Nabeo beste hata ya tano ndombea mzee. Sasa mimi naita mrembo anakuja akiwa na ndio na beste yake. Kwa na beste ndio mzuri. Ndio mzuri yenyewe kabisa. Mezo wa njama? Haa. Sasa tufanya sini kukula sasa? Sini uma. He? Kukula uma. Uma. Weta? Uma. Sasa ini ashiringi miya moja? Ini ya moja ni kidogo kweta. Ini miya miya kwa. Nasi shini. Kukino kwa nitaji? Hee, iyo. Wanaitanga pongo jemu. Iyo sasa. Kati kabisa. I'm going to go to the house. Mkipulanga unataka walete soda baridi. Weta. Nataka maji baridi, nataka uongeze kama hizo ni sita kwa. Hadi? Nataka utoe ulete kama hizo ni sita kwa. Nataka maji. Ulete chips kama hizo ni sita. Sasa malaika anga amejibu maombi. Ndio amejibu maombi. Taka ingine. Kula kula kula. Mungu amejibu maombi. Najua kitoko nilikuwa napiga hesabu malaika wangu atapiga aje maombi kwa. Lakini kitoko amepiga maombi. Amejibu. Nataka maji. Jibu. Nataka soda baridi. Ongeza chumvi. Hataki chumvi, nataka soda. Nataka mkule kukule. Sasa nataka mkule 200 kwa sababu nilikuwa na 100 peke yake. Lakini mtakula 200 sasa. Sasa tushiba soda. Soda. Soda baridi. Mimi nakunywa Fanta. Fanta. Fanta ni ya wagonjwa. Ah, mimi ndio nakunywa hiyo. Hiyo ni ya wagonjwa. Sasa basi kwa kona. Basi utakunywa soda gani? Right. Kama unywa soda yetu. Basi yaka tungeongea juu hizo kwa. Nani unanionaje? Bana lakini kusema kweli urembo. Chacha. Tunaweza kupea. Sasa ni kuachie nani? Hawezi, hawezi kwa wengine pale. Tunaweza kwa wengine, mimi si mabeshe tunaweza share niki. Eh. Hapo kabisa. Najua umeuongeza hapo kwanza. Shika. Leta maji baridi kwanza kidogo. Na maji bei hapo. Hapo ni gero kidogo. Hey, wanapenda chips, wanakuwa geupe kama roiko. Hayo roda chips. Sikuleta shoto patae. Hoja mi ni mbuo. Hoja ni ambio naito na afura buwani. Oh, waiter. Mtaka nikimbia mahali shika ipesa. Natuwache kwa ni hapa? Ataka nchikuwe gari yangu hapa ni niache kwa kuni. Mwakona gari kwa hibe? Kwa niyo siku tukienda huu ni kukua kwa ni. Teta, wei kwa ni. Si nikuwa miambini? He? Nikuwa miambini. Si nilikulipa ya mbina? Kukulipa? Nilikulipa kwa ni. Kukulipa pesa ba? Haa, nilikulipa. Si nilikulipa pesa? Kukulipa. Wei, mbina kuchonga vienzi saizi.
ukupeana pesa pia. Basi pamoja tuzabure. Unataka mimi nichonge viazi, mimi sichonge kwa viazi. Pera tuchonge tu viazi. Hapa ni kupea pesa. Huko ni kupea pesa. Huko ni kupea pesa. Huko ni kupea pesa. Mimi huko ni kupea pesa. Wewe tu nichonge viazi. Thanks for tips. Mzee akwa mifote. Akwa mzangu bali na nzuri tena pesa. Eh, mbona si tuku? Tusenge viazi.